kuhusiana na lile ombi ambalo limewasilishwa mahakamani, kuhusiana na mazungumzo ambayo yamekuwa kiendelea, yanafeli, yanafufuliwa upya, lakini hadi sasa suluhu haijapatikana. Lakini kuna kauli ambayo imetolewa leo ambayo ndio inazungumziwa kila mahali, hata kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa tunaungana pia na Gavana Kenneth Lusaka. Hujambo? Sijambo. Umefurahia uamuzi ambao mmeutoa? Unaona kwamba huenda hautahatarisha sekta ya afya humu nchini? Mimi nimefurahia kwa sababu kusema kweli mazungumzo lazima yafikie kikomo. Unajua mwezi kuzungumza tu, mzungumze lazima ilikuwa ifikie kikomo ili uamuzi uweze kutolewa, ili tujue tunaelekea upande gani. Na hili pengo litajazwa vipi? Kwa sababu hata kwa kusema wale walio katika mafunzo warudi kazini, waende katika vituo vyao mbalimbali. Lakini madaktari wanaogoma ni takriban 5,000 hivi. Pengo hilo litajazwa vipi? Wakenya watapata huduma ambazo nyinyi mnaona watazipata? Mimi natarajia kwamba kuna wale ambao wataliangazia jambo hili tena, wamepewa nafasi kwamba kama utaweza kurudi kazini, immediately urudi ili uweze kuendelea na kazi yako. Nina hakika kwamba hapa sasa kila mtu atajifikiria kama unataka kwenda kama group ama unataka ujiangalie uone kama wewe daktari, kwa sababu kila mtu mwisho wa siku lazima urudi kwako wewe kibinafsi. Kwa hivyo kuna wale ambao wataangalia waone warudi kufanya kazi, na kama hawatafanya hivyo, pia kumbuka kwamba kuna jambo, swala moja ambalo pia limezungumziwa ni kwamba ile swala la ile committee ya kuruhusu kupatia license madaktari pia itaangaliwa irudishwe katika Wizara ya Health, ili wale wote ambao wanataka kupewa license ya kuweza kufanya kazi kama madaktari wawe wakubaliwe kukuja hapa. Kwa hivyo hiyo pia ukiangalia ile statement imetolewa, pia limekuwa ni moja wapo ambao limezingatiwa. Umetaja hilo, nikakumbuka kwamba kuna kauli pia ambayo imetolewa kuhusu ule muungano wa madaktari wa KMPDU kwamba utaangaliwa upya, na yale majukumu ambayo yamepewa muungano huo huenda yakarejeshwa kwa Wizara ya Afya. Huoni kwamba mnakiuka haki za madaktari? Kwa sababu wana haki ya kujiunga na muungano. Haki hazikiuki, ndio umeona wamesema kwamba litaangaliwa kuona sheria inasema nini. Kama sheria inaruhusu, basi itabidi kwamba huo muungano uangaliwe, na uangaliwe kwamba ni yapi ambayo wanastahili kufanya, kwa sababu hamwezi kujiunga pamoja kwa minajili ya kuumiza raia, kuumiza wananchi. Lazima ni huo muungano ambao pia unaweza kusaidia. Ni haki kweli, lakini waangalie kwamba hii haki inadhuru pia mwananchi wa kawaida, ama ni haki gani ambayo wewe unapigania kama mkiwa katika kile ile chama. Naam, na kwa kauli yake rais pia alisema ni kana kwamba madaktari wanawashika mateka serikali na serikali za kaunti. Nani anaishika mwingine mateka? Nani anayejipiga kifua? Kwa sababu wao wanategemea kwamba serikali ndio iboreshe huduma ambazo wao wanatoa kwa mwananchi. Lakini sasa, hapana, lakini kumbuka kwamba serikali imejaribu. Kumbuka, wacha ni kuelezea hapa. Unaona kwamba yale ambao madaktari wamekuwa wakidai, ukiangalia mahali madaktari, kila mfanyikazi wa serikali, nakumbuka mimi pia nilikuwa mfanyikazi wa serikali nikiwa katibu, pale ambao wanaanzia ni shilingi 1078, madaktari wanataka waanzie shilingi 196, yani tofauti ya shilingi 1118. Wale ambao wanaingia katika job group M wanataka wale wafanyikazi wa serikali wengine wanaingia katika 90,532, wao wanataka waingia 221,500. Ukienda hivyo paka the highest job group ambayo ni T, wa kawaida wanaingia at 340, wao wanataka waingie at 520. Kwa hivyo unaona kwamba ile serikali nasema ni kwamba tuko pia na wafanyikazi wengine wa serikali ambao ni kama ma engineers, tuko na ma architects, tuko na wengine ambao pia wanafanya kazi ambayo ni ya muhimu. Hatusemi kwamba madaktari hawafanyi kazi ya muhimu, wanafanya kazi ya muhimu, lakini mkizungumza ni lazima wao kubali kusonga na pia usonge. Kwa sababu vile wamekuwa wakizungumza, kila kikundi ambacho wamekutana nayo, ikiwa ni kotu, ikiwa ni nini, wamekuwa wanabadilisha goal. Wakipata kitu wanaweka kwa kikapu, walafu wanakataa, wanasema wacha sasa tuendelee kuzungumza. Wakizungumza hii ikishindikana, wanaweka kwa kikapu, wanaanza tena kuzungumza. Ndio Mheshimiwa Rais na vile tumeketi na ameketi na magavana, wakaona kwamba jambo hili lazima lifikiwe kikomo. Lakini kile ambacho mnaona kwamba huenda kikaleta hatari, kwa sababu yule intern anajua nini kuhusu matibabu? Kwa sababu ndio yuko katika harakati za mafunzo. Yule daktari amehitimu baada ya kuwa hospitalini au kwenye mafunzo kwa zaidi ya miaka 7 nadhani. Unaweza kulinganisha hao wawili? Huwezi kulinganisha. Utawekea mtu vipi mgonjwa kwenye kitanda ambaye hajahitimu? Hapana, tuko na manases pia ambao wanafanya kazi, tuko na kuna magonjwa ambayo yanahitaji daktari, kuna magonjwa ambayo yanahitaji nurses. Tunajua kuna ile kazi inafanywa na madaktari, na vile najua kwamba madaktari watapatikana wa kuweza kufanya kazi. Watapatikana wapi? Hii Kenya hii tu, ngoja utaona.
Kwa hivyo tutawaona lini hospitalini? Kwamba kesho tukienda hospitali katika hospitali za umma tutawapata madaktari? Tutarudi, tunarudi kila county inarudi katika county yao kwenda sasa kuanzisha ile process ambayo imepitishwa hapa. Kwamba wale ambao wanataka kurudi kazi warudi immediately. Kama warudi ile process ya kufanya sasa kuwatoa kwenye orodha kwa sababu ni wafanyikazi wa serikali. Na unajua walikuwa wanashiriki kwenye strike ambayo imekuwa ni illegal. Kwa hivyo ile process itaanza kwa kila county na kila public service board sasa itashughulikia maswala ya kaunti hiyo. Naam, tukiwa bado katika hili swala kabla tujaingilia swala lingine, kuna ile kauli iliyotolewa na Rais kwamba hao wanatupumbaza tu, kwamba wanaenda katika hospitali za umma masaa mawili kisha baadaye wanaenda katika hospitali zao za binafsi. Kuna kosa gani? Mimi niwe na hospitali ya binafsi. Mimi kama magavana pia utakuwa katika afisi yako kisha utaondoka utaenda kufanya biashara. Hapana, ile mheshimiwa rais amesema ni kwamba na wewe usiongee ni kama unatoka nje nyingine unajua masuala haya. Kwamba daktari anakuja pengine masaa mawili katika hospitali ya serikali, alafu anatoka anaenda kwenye kliniki yake. Hata tumeona sehemu zingine ambapo madawa unaandikiwa madawa na unatumwa kwenda kununua kwenye chemist ya yule rafiki ya yule daktari ambaye amekuandikia. Ile hali unaambiwa madawa yale ambayo yako pengine kwa hospitali hiyo hawakuandikii yale ambayo yako, wanakuambia kwenda tafuta hii na wanakuandikia hata ile chemist ambayo unaenda. Kwa hivyo yale rais alikuwa amesema na yale ambayo sisi tumekuwa tukisema ni kwamba hata kwa sababu ndio wanalipa kuna allowance wanalipwa kwa kutofanya kazi zile zao. Kwa hivyo kama unalipwa allowance alafu tena uende kuchukulikia masuala yako na umeingia pengine saa moja ama masaa mawili peke yake kwenye hospitali, unaona hilo pia ni jambo utakuwa unaibia serikali masaa na unaiba hata unaibia serikali masaa na kuiba pia pesa katika ile serikali yenye unahudumia. Kwamba ile allowance, ile risk allowance ya takriban shilingi milioni 6 imeondolewa. Yes. Ile 50% na ya nyongeza pia imeondolewa. Yes. Na sasa mnaelekea katika awamu ambayo mtasema sasa hamuwatambui kama madaktari wa humu Kenya nchi. Si wakitoka, unajua wewe ukifanya kwa serikali na kuambia sasa wewe umeachishwa kazi, unapoteza benefits zote, unatoka kwa nyumba ile ilikuwa ya serikali, sasa unakuwa kivyako. Kama sasa mimi kwa mfano nilikuwa katibu, wakati nimesema kwamba naenda kugombania kiti cha ugavana, niliacha gari ya serikali, vitu zote za serikali niliwaacha nazo kwa sababu nimekuwa raia. Kwa hivyo ukitaka sasa unaenda unafanya kazi yako kama daktari wa private, lakini hautakuwa unafanya kama daktari wa serikali. Kwa hivyo hamuwapei muda kabisa wakubadili, ni either leo ama leo. Wamepewa muda, wamepewa muda wa kutosha. Na ndio unaona kwamba yani mazungumzo jana rais na magavana wamekaa paka saa 6 ya usiku wakijana na watu wa kanisa wakijaribu kuzungumzia swala hili. Jameni, hata kama ni mazungumzo mtazungumza paka lini? Lazima yafikiwe kiwango utoe uamuzi kwamba imekuwa hivi, wacha tufanye tuchukue hatua ili na, tuweze kusonga. Na mmefahamisha mahakama kuhusu uamuzi ambao mmeutoa. Isiwe kwamba tunapoteza tu wakati kuwa mahakamani ilhali hakuna mahali ambapo mazungumzo haya, hakuna kitu ambacho kitabadilishwa na mazungumzo. Mimi nina hakika kwamba vile wametoa statement hapa wale wote ambao wanahusika pia watajulishwa, wataelezwa ile msimamo ambao imechukuliwa siku ya leo. Na kuna kauli ambayo nilipokea jana kwamba kuna takriban shilingi milioni 200 dola ambazo zinatengwa na Benki ya Dunia katika kuboresha huduma za afya katika kaunti. Je, maafikiano hayo yamefikia wapi? Ni kitu ambacho tayari kimetiwa saini na tunatarajia pesa hizo zitasaidia vipi? Zikija, unajua kuna tumekuwa na changamoto sana katika masuala ya dawa, madawa katika hospitali zetu, masuala ya tuseme kurekebisha hospitali zetu ama madispensaries, kwa sababu budget ya katika kaunti zote, kichukua mfano kama Bungoma County, unapata kwamba tunapeana pesa nyingi sana katika Wizara ya Afya karibu bilioni 2 lakini karibu bilioni 1 na kitu na karibu nukta 7 inaenda kulipa mishahara peke yake. Kwa hivyo ile inabaki kufanya renovations, madawa na vitu zingine operations ni kama milioni 200-300 peke yake. Kwa hivyo hizi ni pesa ambazo zikija zitasaidia sana kwa sababu mahitaji ya afya ni mengi sana. Na kumbuka kwamba afya ndio kitu ambayo inaguza kila mwananchi wa kawaida. Wanataka madawa, wanataka vifaa fulani. Ukienda kila kijiji wanahitaji pia kuwa na dispensary ama health facility ya kuweza kusaidia. Kwa hivyo nafikiria ni mchango ambao unasaidia sana. Na pia hata tumekuwa tunasaidiwa na nchi kama organizations kama Danida na hao wengine ambao wamekuwa wakisaidia sana, na tukipata mchango mwingine utasaidia sana kuimarisha masuala ya afya. Kwa sababu nimemmsikia pia waziri wa fedha wa taifa la India akisema kwamba watasaidia katika kutoa mafunzo kwa wauguzi humu nchini na pia katika kuanzisha kituo cha matibabu ya ugonjwa wa saratani. Hilo pia linachangia vipi katika kuboresha zile huduma, na tunatarajia mambo kama haya kuyaona lini? Kama hizo shilingi milioni 200 dola na ujenzi wa kituo cha matibabu ya saratani. Nafikiri haya ni masuala ambayo yamemalizwa
ile inaendelea sasa ni paperwork tu kumalizia. Miezi miwili tatu hivi ijayo tunatarajia kwamba hizi hela zinaweza kuwa zimeingia ili waweze kuanzisha miradi ambayo wamesema. Nakumbuka kwamba ugonjwa kama wa saratani ni ugonjwa ambao umezidi sana. Kumbuka tumempoteza mwenzetu jana, tulikuwa tunamzika Kashagwa, na Wakenya wengine ambao wamepata msiba huo. Kwa hivyo tunafurahia sana na tungependa kwamba kila kaunti kama itakuwa na kituo kama hicho, ili wananchi wetu waweze kwenda kupimwa mapema, ili waanze kutibiwa mapema vile naibu wa rais alisema hapo jana tukiwa kwenye mazishi. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafurahia. Mtazamaji, tuko naye gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka, ambaye anatueleza mengi zaidi kuhusu maafikiano ambayo yamefanyika leo na kile ambacho tunatarajia. Pia tutakuwa tukiangazia uwekezaji katika kaunti, kwa sababu nilimsikia pale mwenyekiti wa baraza la magavana akisema kwamba pesa ambazo zinatengewa kaunti ni kidogo, hazitoshelezi mahitaji yao. Akaomba kwamba pesa hizo ziongezwe kwa asilimia, zifikie 45%. Lakini upande mwingine rais akasema pesa ambazo zimeelekezwa katika kaunti kabla ya bajeti nyingine kusomwa ni takriban shilingi trilioni 1. Je, pesa hizo zimekuwa zikitumiwa vipi katika kaunti? Usiende mbali.